ngozi, yani mwili kwa ajili yote nyama. Kumbe hiyo ngozi ndo msikiti ambao uko juu ya maji hapa mbele hapa floating hapa the floating mosque. Naona historia yake, kwa hiyo tutapeana tukifika baada ya kufika mbele. Sasa kama unaweza kuona sema jua ni kali, mwanga thank you.
kama unaweza kuona ndo kwanza tunamaliza matembezi yetu katika eneo hili baada ya kuwa na matukio mengi ya kufanya na vitu vingi sana vya kufanya, lakini bado watu wanahisi kama bado hawajaenjoy hivi, wanataka kuendelea kufanya kinachopatikana hapa Hotel Verde. So inabidi siku nyingine uweze kujoin safari zetu, uweze kuona namna gani tuna spend time, watu wana enjoy, wana have fun, wanakutana na marafiki, una join pamoja na kuweza kuenjoy matembezi haya. So hii ni day one ya Dolphin Tour ambayo kesho ndo tunafunga kilele kabisa cha safari hii, ambako asubuhi na mapema kabisa tunaelekea Kizimkazi kwa ajili ya kuweza kufanya Dolphin. So join our team na tufuatilie uweze kupata update na matukio mbalimbali ambayo tutapost kwenye page zetu vifunde kuhusiana na safari ya Zanzibar. Kasoro inaelekea ndo tunajiandaa na safari ya Dolphin Day 2. Tuna hope this morning tutawakuta wako fresh kabisa, ndo wameamka na wao wana wana shughuli zao za kutafuta chakula cha asubuhi, I mean breakfast. So na nasema ni muda mzuri wa kuwaona, so we are hoping tutakuwa nao kwa muda mrefu zaidi. Endelea kutufuatilia kupata update mbalimbali ya vile vinavyoendelea katika Dolphin Tour. So it's awesome. Unaweza ukatuombea dua kulivyo kwa kisa safari yetu inaenda salama. So tisa toka tulipotoka Zanzibar Unguja pale mjini Magharibi mida ya saa 12 kama na nusu hivi, mida ya kama saa 2 na dakika 9 ndo tumefika hapa. Sasa tushafika Kizimkazi right now na tunafanya mabadiliko, tunabadilisha nguo na kubeba vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuweza kuanza Dolphin Tour yetu sasa katika eneo hili la Kizimkazi. Kama unaweza kuona gari ni nyingi za wageni ambao tayari washaenda kufanya Dolphin, na sisi ndo tumefika hapa na hoping itakuwa fresh na tuta enjoy zaidi. Okay, ndo tumefika sasa. Kama unaweza kuona, unapata uhalisia ambao nakuonyesha kwamba ndo Dolphin yenyewe sasa inaelekea kwenda kuanza. Maji yashatoka, tunabambaa katika pande hizo za ufukwe kuelekea kwenye boti ziko kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaanza safari yetu ya kwenda kuwatafuta Dolphin. Dolphin Tour with HK Adventures and Tour. Yeah. Mdogo mdogo tunajikuta hivyo hivyo. Mapango ambayo pembezoni mwa kumbu hizi za Kizimkazi ya mapango
sana kwamba umefika katika mazingira yao na walikuwa around, basi it's a lucky day. Hoping this will be our lucky day. Wakati mkiwa mnajishauri kuja sasa, viatu vya nini? Viatu vya nini huku? Maji muda wote. Karibu Unguja kwa ajili ya kwenda kujiandaa na kujieka sawa na safari yetu ya kurudi Dar es Salaam. Tulikuwa na expect more kwenye Dolphin Tour, lakini tumepata more than that. Tume experience vitu vingi ambavyo hatukuwahi kuwa tutavi experience. Kwanza ku experience mawimbi makubwa ya bahari, mvua kubwa imetunyeshea tukiwa tunatafuta dolphin. So ilikuwa ni experience moja kubwa na kitu amazing katika adventure. Anything can happen, unakosa hicho unapata kile. Yeah, ni moja ya vitu ambavyo pia tumefurahi na tumeenjoy kuvifanya. Till next time kwenye ulimwengu wa adventures and adventure from HK Adventure Tour, we say welcome and join us. Utalii na kutembea tembea katika mji huu wa kihistoria, lakini muda ndio hivyo umetutupa mkono, so matembezi yetu Zanzibar Kolondo yameishia hapa. Hope to see you next time kwenye Zanzibar trip, dolphin tour or whatever the tour it is. Hope tutakuwa na good time zaidi kama tulivyokuwa navo this time, tuka spend time pamoja, tuka fry na tuka enjoy pia. So till next time, it's the adventure from HK Adventure and Tour. Same bye bye. The best experience ever. Having this rush time in the boat.